Harambe. Harambe. Mimi nataka niwahakikishie nikiwa hapa Langas, nikiwa hapa Eldoret, sisi kama watu wa Mlima Kenya, maneno ya kura ya August tumemaliza. Na kura yetu yote inaenda kikapu moja. Na hiyo kikapu moja sisi tushampea jina yetu. Tunamuita William Samoei Kamau Ruto. Na vile munaona Kenya Kwanza tunaendelea kuwa wengi, tunataka tugoke hawa watu wa kuzimia. Na over 70% and above, ndio huyu mzee asirushe mawe na asianze maandamano. Ya mwisho, mimi nilikuwa nimeona rais wetu amesema amejitoa kwa siasa. Ndio awache William Ruto na timu ya Kenya Kwanza, tupime huyo tinga, tumpeleke mpaka Bado. Lakini nimesoma katika gazeti ya leo, rais wetu Bado anaonekana Bado anataka kuingia katika siasa. Nataka nimueleze kama rais wetu na kama mzee, rais wetu hata kama mimi ni kijana, ukiingia kwa hii siasa utaaibika na utaenda nyumbani kama mtu ambaye ameaibika.